Mapinduzi Cup. Nani anakwenda finali kucheza na Young Africans? Tutafahamu hapa. Abdullah Lim. Mehdi Kagere mlewa msasa. Anamwacha na maswali umoja Abdul Halim. Anajiuliza licho kifanya ni nini? Simba mekosa mnyama anatafuna korosho. Wana cheke cha Simba. MK 14. Anawambia na waona. Na ulikuwa ni mpira ambao umetumwa mrefu. Umoja akataka kucheza heda na Nurdin Barola. Akawa amemtangulizia MK 14. Na akaikandamiza tu wavuni. Umoja amejiweka kambani hili. MK 14. Akaweka kambani. Waya mbele ya ushahidi wa Steven Dua. Nam faida ambayo inaonekana kwamba mshambuliaji lazima anatakiwa ikimbilie katika penalty area, na ndicho kitu ambacho kinaonekana kwamba Abdul Humud. Cheza huku kwa Hassan Dilunga. Sansale Dilunga anawekwa chini. Mwamuzi anasema endeleeni na mchezo. Aliingia Muzamiru Yasin, akapata upinzani mkali kwelikweli. Hata hivyo, hii ni nyingine. Wakati anaondoka Hassan Saleh Dilunga, watu walichezea viatu kwenye eneo hili, pia yupo. Haya, anazishana haraka haraka, imetoka mwamba. Nafasi nyingine, David Miraj Osman Sheva anawaleta kusasambua tena Simba. Nataka kulewa. Kanyaga kanyaga. Simba Sports Club wanaamka, wapenzi wa Simba pa anasema kazi kwisha. Nurdin Barola anawaambia mbona hamko makini. Miraj Athmani Sheva alikutana na mazingira haya baada ya mpira kubounce, kapishana nao Kagere. Miraj Athmani Sheva akaokota dodo kwenye mchungwa, angefanyaje sasa? Mibachi Athman Sheva. Na kitu ambacho cha msingi kabisa kwamba second ball mpira umegonga goal umegonga post na umeweza kumaliziwa. Kwa hiyo timu ya Namungo hawajakuwa makini katika kuondosha second ball, mpira ambao umekuwa ulikuwa hauna madhara makubwa. Alo aminasa haya, Shiza Ramadan Kichuya amemwachia Stephen Say. Mwamuzi anasema Hassan Dilunga amefanya foul ama iko vipi? Shiza Ramadan Kichuya anaijaza katikati huku Stephen Say. Stephen Say anasema soma namba. Ana wafuta kile kimwehumwehu Namungo cha kwamba tunamalizaje dakika 90, tunasawazisha ama tunashinda. Anawarejesha mchezoni Namungo. Stephen Say header free one, moja kwa moja kwenye lango. Beno Kakolanya amefanya jitihada za hapa na pale. Shiza Ramadan Kichuya, water free kick.